Tuko pamoja? Alafu wale jamaa nimewaambia, maneno ya vita, maneno ya kulete fujo, kuharibu mali ya wananchi, kuharibu mali ya umma, kuchoma barabara ya Kenya, hiyo kazi ya maandamano haitafanyika tena katika taifa letu la Kenya. Hiyo nimekataa. Hiyo tumekataa. Sijui kama tunaelewana. Tuko pamoja? Nyinyi mnatoka mambo ya maandamano? Ati watu waharibu mali ya wengine? Ati waharibu vijana wetu walipe vijana, ati vijana waende wapigane polisi na mawe? Ah, nimewaambia hawa jamaa, nyinyi, kama kuna mtu anataka kufanya maandamano, kama kuna mtu anataka polisi wapigwe mawe, achukue bibi yake apatie mawe aende apigane. Achukue mtoto yake apatie mawe aende apigane. Awachane na watoto wa watu wengine. Ama namna gani jameni? Neguo? Neguo kana tiguo? Na nimeambia hawa watu wamezoea tabia mbaya. Unajua waliletea kisirani Moi, mpaka Moi akafanyia hawa cooperation. Wakakuja wakasumbua Kibaki, mpaka Kibaki akapatia hawa nusu mkate. Wakakuja wakazungusha Uhuru, mpaka Uhuru akapatia hawa handshake. Hii serikali ya hasla, wanafikiri hii serikali ya hasla watapata chochote kwa hii serikali? Watapata kichote hapa? Mimi nimewaambia wapande washuke, waende kulia, waende kushoto, waende mbele, warudi nyuma. Hakuna handshake, hakuna nusu mkate, hakuna hiyo wanatafuta. Neguo? Sijui kama tunaelewana. Maneno ya viongozi na vyeo na mamlaka, hawa wananchi walimaliza tarehe 9 mwezi wa 8 mwaka uliopita kwa kura. Ile kazi iko hapa sasa. Ile iko tuzalisha chakula, tuondoe njaa. Maneno ile iko tupanue biashara, tuondoe umaskini. Hiyo ndio kazi iko Kenya hii. Hiyo ya kitendawili, mambo ya handshake, mambo ya nusu mkate, hakuna tena katika taifa letu la Kenya. Na mimi nataka niwaambie wa Kenya, kama kuna siku ya mwisho ya kumaliza hii mambo ya handshake na mambo ya maandamano na kupiganisha wa Kenya, mwaka imefika na haitafanyika tena. Tuko pamoja jameni? Tuko pamoja? Tuko pamoja? Mimi nasikia saa zingine mko na wasiwasi, ati ule mtu ya kitendawili anaweza kutuchanganya. Yaani mkinipima mimi ni mtu ya kuchanganywa na mtu ya kitendawili? Mimi tuliwazungusha siku ile wakiwa na Uhuru, saa hii amebaki peke yake anahangaika hapo. Huyu mtu atafika nyumbani hata bila kujua. Si tulisema atafika Bondo? Atafika bila mpango. So mimi nataka niwahakikishie hiyo story, tuko pamoja na tutaendelea pamoja na nyinyi. Bado mimi niko na kazi hapa. Niko na kazi ya barabara. Hii barabara hii tulianzisha kutoka Kenol. Sisi tunataka kusukuma hiyo barabara mpaka Maroa. Alafu baadaye tutoe kutoka Maroa mpaka Isiolo. Lakini kwanza itafika hapa Maroa, si namna hiyo? Alafu mimi naenda kuanzisha ile barabara sasa ya kutoka Maroa mpaka Sagana. Sisi nataka hiyo barabara ikuwe sawa sawa. Kwa sababu mimi nataka nyinyi mkitaka kuniona, mimi niko pale Sagana, mnakuja. Ama namna gani? Si ndio? Na barabara ya Kiamapara, huyu mbujibwe wenu anasema pia. Si ndio? Na barabara ya Kiamapara, si ndio? Neguo? Sasa si mnajua tuko na kanisa kesho? Mtakuja? Mko njiani? Nipange nini?